wananchi. Tunategemea kuanza rasmi tarehe 27 hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya Dar es Salaam tarehe 27 jioni tutaondoka kwenda Zanzibar ambako ndio tunakwenda kufanyika uzinduzi rasmi wa wiki ya mwananchi. Tunakwenda kuzindulia Zanzibar kwa sababu ya heshima ya muasisi na mtu mwenye mchango mkubwa kwa klabu yetu, mzee wetu hayati Abedi Aman Karume. Kule Zanzibar tutakapofika tutakwenda kutembelea kuzuru, nafikiri ndio Kiswahili kizuri, kuzuru kaburi la mzee Karume ambao liko pale Kisiwandui. Baada ya pale tukishamaliza tutarudi katika ukumbi wa ndani ya uwanja wa Amani, ukumbi unaoitwa Judo. Pale ndo tutakuja kuzindua sasa rasmi wiki yetu ya mwananchi. Tumefanya hivi kwa sababu klabu yetu ya Yanga ina mchango mkubwa sana kwa upatikanaji wa uhuru wa nchi. Kwa hiyo unapoitaja Tanzania lazima utaje na Zanzibar. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuonyesha ule muungano na maana sahihi ya Tanzania. Baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza sasa kusanya kijiji rasmi. Ile neno kusanya kijiji linatafsiriwa na zoezi ambalo litaanzia katika klabu yetu ya Yanga siku ya tarehe 30. Itaanzia hapa klabuni kwa gari maalum. Nafikiri kuna watu tunafahamu kuna gari kubwa lile la GSM ambao litakuwa limekuwa branded, lakini ndani yake litakuwa lina wasanii ambao sasa wale kazi yao sasa ni kuhamasisha ili wana Yanga waweze kukusanyika na kuja uwanja wa Taifa. Gari lile litaondokea hapa, litapita Magomeni, litapita barabara ya Kawa kwa maana ya kwenda Moroko. Hayo maeneo ninayoyataja ni maeneo ambayo litakuwa linasimama na kukusanya hicho kijiji. Litapita Mwenge, baada ya Mwenge litapita Tegeta, Bunju, then itakwenda mpaka Bagamoyo. Baada ya kufika Bagamoyo litakwenda Kiwangwa, baada ya Kiwangwa litakwenda Msata, kutoka Msata litakunja kushoto litakwenda Rugoba, then linakwenda rasmi Msoga, nyumbani kwa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya kutoka pale litakatiza na kutokea Mdaula na kuelekea Morogoro. Itakapofika Morogoro gari lile litageuka huku likiendelea kukusanya hicho kijiji na kupita Chalinze, Mlandizi, Kibaha na hatimaye Ubungo na kurudi katika klabu yetu ya Yanga hapa. Hapo litakuwa sasa limeisha fanya lile zoezi la kukikusanya kijiji tunachokizungumza, kwamba unajua watu wengi si wote ambao wana uwezo wa kuzifikia TV, si wote wana uwezo wa kuzifikia social medias, sio wote ambao wanaweza wakazifikia radio. Kwa hiyo wale ambao hawana uwezo huo na hata wale ambao wanakuwa wanazifikia, lakini pia tunapita na kuambia sasa wiki ile rasmi imeanza na kwa tunahamasishana ili tuweze kukusanyika siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 8 tutakapokuwa tunacheza na majirani zetu wa Kariobangi Sharks. Hawa Kariobangi Sharks tunakwenda kulipiza kisasi. Nafikiri naposema kulipiza kisasi inaeleweka, na hasa kuchukulia pia kwamba hawa ndio mabingwa wa Sportspesa na pia waliofunga Everton. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa ni mechi kubwa na ya ushindani. Lakini kabla ya hapo kutakuwa kuna mechi ya Bongo Movie na Bongo Forever itakayoanza majira ya saa 5. Baada ya hapo itafuata mechi kati ya veterans wa Yanga na veterans wa Pamba, wale wazee wetu ambao waliweka heshima kubwa kwenye soka la nchi yetu. Kwa hiyo siku ile tutakuwa na kuna hiyo mechi, na baada ya hiyo mechi ya wazee wetu wale basi ndio itafuata ile mechi kubwa ya kati ya Yanga na Kariobangi Sharks. Hivyo ndio namna tutakavyokuwa tunahitimisha wiki yetu ya mwananchi. Vingilio katika mechi yetu ile ya siku ya tarehe 4 ni vingilio ambavyo vinamgusa kila mtu. Tutakuwa na vingilio vya aina 3 tu. Kiingilio cha kwanza itakuwa ni upande wa VIPA, itakuwa ni shilingi 100,000. Kiingilio kwenye upande wa VIPB na C itakuwa ni shilingi 30,000. Upande wa green, blue na orange itakuwa ni shilingi 5,000. Tumeweka viingilio ambavyo change yake ni rahisi. Yaani ni viingilio ambavyo sio viingilio tasa. Kiasi kwamba unajua 5,000 inapatikana, kwa hiyo tunaamini uwanja wetu utajaa kupitia kupitia viingilio vya namna ambayo tumeona tuwaguse watu wote ili waweze kuja kuiona timu yao. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakwepo kwenye maonesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism, lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656-200-200 au 0677-600-100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how. Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matraki. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora unaothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam. Tupigie 0713741744.